Kwa majina naitwa Agnes Agaton, waziri wa wizara ya wanawake. Na tumia fursa hii ya kipekee kuwakaribisha wanafunzi wote wapya wa CBE ambao tumewapokea this year. And kwa ujio wao wa kipekee kabisa, tunawakaribisha katika CBE Finest Award 2021. Tukiwa tuna dhumuni kubwa kuwapa fursa vijana katika kuonesha vipaji vyao, kwa sababu tunaishi maisha tofauti. This time around tumekuwa. So tunatumia fursa ya vipaji kama moja ya njia ya kuonesha watu you have. So nawapa nguvu, nawapa ujasiri watu wenye vipaji vyao tofauti, wajionyeshe, wajitokeze, wachukue fomu, hasa hususani watoto wa kike, kwa sababu huu ndio mdano mzuri wao kujifunza, lakini wanatumia kama nafasi nzuri ya kuexpose zaidi. So ninawakaribisha kwa wingi wao, na tunaonesha fursa hii na baadhi ya viongozi tutakuwepo ili kuonesha sisi kitu gani ambacho tunacho, lakini kubwa ikiwa ni zaidi kuonesha kitu kipi ambacho tumejaliwa tofauti na kukaa darasani. Nakaribisha, karibuni sana. CBE Finest Award, activate your talent.